Na tena utumaini lako liko kwa mwingine. Value your neighbor because you never know whoever is sitting next to you. Hebu kuwa thamani wa rafiki yako kwa sababu hujui nani ameketi kando yako. Your blessings are right on him or her. Baraka zako ziko kwake ama yeye. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Value your neighbor because for you to be well is through him. Hebu weka mtu wa thamani aliye kando yako kwa sababu utakuwa sawa kwake. Ili uendelee mbele au urudi nyuma ni juu ya rafiki yako au mwenye kando yako. Motivation kati ya mbele and not maumete batino. Hallelujah. Glory to God. But today I want to teach about the power of the eye. Leo ninataka nizungumzie katika nguvu za macho. Power of the eye. Nguvu iko kwenye macho. Amen. Amen. Power of the eye. Nguvu iliyoko kwenye macho. Amen. Amen. We can be here in a church. Tunaweza kuwa hapa kanisani. Be preached to every day. Tunahubiriwa kila siku. By the same pastors. We can be coming here at the altar call. Unaweza kuja hapa katika jukwaa. Be prayed for. Tunaombewa. But some people will go far than the others. Naenda bali kuzidi wengine. The reason is this. Sababu ni we have people. Tuko na watu. But if their eyes are open, kama macho yao imefunguliwa, they only see problems. Wanaona tu shida. Shida left. Wanaona shida. Shida right. Shida kulia. Shida north. Shida north. Shida south. Kama south. When their eyes are open, kama macho yao imefunguliwa, whatever they can focus well, ile kitu ambayo wanaweza kuiona, problem ni shida. Like in the house, katika nyumba, problem matatizo. In the business place, katika biashara, problem matatizo. Sons and daughters, katika wana problems matatizo. But there is another person, kuna mtu mwingine, when the eyes are open, macho yake ikifunguliwa, whatever he can focus on, ile kitu ambayo anaweza kuiona, the solution. Solution. Amen. Amen. God will use the person seeing solution and the person seeing the problems. Mungu atafanya kazi katika yule mtu ambaye anaona kuliko yule anaona shida. Ili kawa doya oreka. Wewe unataka kuifunguka. Eleka kimine noga. Yeye huwa anaona nini? Unataka na kawa doya oreka. Tuko na watu ambao macho yao ikifunguka. Chango kemonero. Anaona tu shida. Na baadhi ya machanga. Jana yetu analisema. Jana ni machanga. Mungu mwanangu analisema. Wape machanga ka. Ama tunasumbua. Bila machanga ka. I love the new version. Ninaipenda kwa kijaluko. Oh yes. You will allow me get it in the new version, the old test the agano ya kale kabisa. Inaweza patikana hapa ndani? Yes, there. Jofu. Could be this, eh? Pinch kaja. This one? Eh? No, ni tie pack cha pinch kanyo. Tu akwenda hapa. Like this song. Genesis 13, verse 14. Mwanzo 15:14. Let's get there. Okay. I love this. Don't this is a church in town. I love this church because young good fire horses. Can you read for us? This thing is. I saw my name. I saw my name. Pastor, ne marche pas tout le temps, mais non, affirme-moi, dis-moi quoi, n'y a qu'à chier. Ne marche pas tout le temps, mais non, affirme-moi, dis-moi quoi, n'y a qu'à chier. Let's get to the other versions. Banca loot, no se pogore, akuome.
Jehovah nowacho ni Abraham niya, ting' wang'i koro, kendo ng'i kama intie. First, ng'i kama intie. Kama mahali ulio. King'iyo yo masawa. King'iyo yo masawa. Giyo milambo. Giyo milambo. Giyo wuok chieng'. Giyo wuok chieng'. Giyo imbo. Giyo imbo. Nikech piny duto mineno anamii. Nikech piny duto mineno anamii. Amen. Kendo gikothi nyaka chieng'. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Mane kama ane ni watch. Hey, glory to Jesus. As God will allow me. Nitatumia lugha tofauti venye Mungu ataniruhusu. Mana wacho nia? Biblia hiyo inasema. I don't want to get much into the theological aspect of it, but allow me pick it shallowly. Sitaki kuingia sana kwa undani lakini niruhusu ninene tu. Abraham opungurigi Lut. Abraham wakagawanishwa na Lut. Lut. Odio dak machigni girangai Sodom kod Gomora. Lut alienda kuishi karibu na lango la Sodom na Gomora. Abraham pogore kode kucha kuwuok odhi malo ewe motuo. Abraham akaanza mwendo akaenda katika nchi ambayo imekauka. Nesai nurungo Abraham unoka unoka Lut mwendo wadigi. Mungu aliita Abraham lakini akawaza achukue Lut baba ni kijana wa ndugu. No matter it will be just okay when I'm still Or you're just okay, yeah. Though lawyers are here, but now just continue because translator is here. Oh, fine, fine, there's no problem. Sabaya salam gilut. Wakati Mungu aligawa wakati Abraham alitenganisha na Lut. Then Lut chakuwa podio back machini. Gispin Sodom kwa Gomora. Lut alianza mwendo ili aende akaishi katika lango la Sodom. Yes, I know kumulu kumulu sabaya Lut ni huo. Mungu akuzungumza na Lut alipokuwa Abraham and the voice of the Lord and sat the young. Abraham alisikia sauti ya Mungu na akaanza mwendo. He was born again. Alikuwa ameokoka. Lut was not born again. Lut hakukuwa ameokoka. He can now say Lut was sin. Anasema Lut alikuwa mwenye dhambi. And then Abraham was a holy one. Na Abraham alikuwa mtu takatifu. It is the time that they got to be separated. Ilifika wakati ambao walifaa kutenganishwa. Kanya sayo simpo bogi. Na kama Mungu ameshawagawanisha. Yes! I want you to raise up your eyes and see where you are. Ah! Kama ulikolu lose. Kama umetenganishana na lose.
Ami duong duong kon pak do Ibrahim mungu nana na Ibrahim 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 isaiye mashakubali karibu tokoda kilutebe pamoja na hata kamano hata hivyo before we go down kama tutaenda kwa sasa yes up your eyes inua macho yako bendo bali chunyi eh yimoni moni luba Yesu mkubali mfuate Yesu ngeyo inachua ni yigi chunyi fe umeiba umekumeamini kwa roho pato ni ha Biblia The previous Navi Saprata to the Party of Arisen Tiba Tato Jesus. Ni kandirani kwa jirani ndio ili
inside. Katia yeah. Alpha and Omega. Outside Alpha and Omega. Inje Alpha and Omega. Don't bother. Usisumbuke. Don't bother. Usisumbuke. We are in the Alpha. Tu plane Alpha. What's up with tumeanza mwendo. Mwamoze ni narua. Tumeshaona kama wapi yeye. Tunakuelekea. Hapinyi nina. Nakuuliza kwamba. Eleki mineno. Nini unachotazama? Eleki mineno. Nini unachotazama? 2021. 2021. Nini kitu hicho? Tupana mabondo. Mani ndio sekta. Tupana na sisi mbali. Ni chanzo. Ulisumbuka sana. Kauli sana. Leo sasa. Kwa maneno. Natazama. Baby Jebel. Kuna mazuri mbele hapa. Mawe tena Ibrahim. Na mwanzo sio kwa Ibrahim. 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 Kabineno. Unakotazama. Kabineno. Unakotazama. Ndagurumi. Ndakupea. Hey mufu. Yuko amekipofu. Mufu. Yuko amekipofu. Na mjibode. Anakakalo yake. Mufu. Kipofu. Na ana ne anakakwake. Mwani neno. Anatazama macho. Wao atunika uone anasema kama leo. Asende ndo shaona. Ibadie kando kona. Baya mzalo banga
Let's go.
shodi ile kamidie uko wapi nenda wapi ile kamidie unaelekea wapi ile kamidie unaenda wapi kao hodi mchulimba yako iko dekani unaenda wapi nayo mwanu yaure mchakira fungu kama nusa yaure mshafuko mchafo my neno ndio kaona kama niki chopie mfuko na kufufika ufude yaure haijalishi ivinyo wasikia Ibrahim Ibrahimu ndugu kadaragi ato kwao kama na yokia ajujia ele ngato yuko wapi Yesu ya Yesu Yesu ya Yesu Yesu ya Yesu Yesu ya Yesu Ibrahim Ibrahim ukadaragi ato kwao kama ni yokia anakwenda juu ele kibogero anachojua niomba wacho ndio ameshasema nimuna mvuka dio kama tuende meshakuwa ngine kweli kushano ayudie nacho upate mtu mwani neno letazama fonya neno Yesu tuone kama oda ndio yangu oda kijie Yeah.
set a person authority. Yes.